siku tazama news ya Kenya. Hakuna siku kuna news nzuri. Be very careful what you are planning in your heart. Kenya, Kenya, ongea kuhusu kitu chochote, lakini funga kinywa chako dhidi ya Yesu Kristo. You forgot about the one who raised you. Angalia nchi yako vile inavyokaa. Ardhi inakunywa damu ya watu, ni kama iko na kiu. Gari inatoka ng'ambo ile nyingine, inapita na huku, inafika watu wanaofanya biashara. Hiyo inasahaulika kidogo tu, imeisha hiyo. Watu wanaokotwa kwenye damu wamechinjwa, hiyo inasahaulika kidogo tu. Hakuna mtu anasema, and what is happening in our country? Watoto wanachomeka. Wewe nikuulize swali, nobody with all the knowledge that we have in science, hakuna mtu anajua ile moto iliyochoma watoto ilitoka wapi. Watu wa moto wanasema we don't know. Everybody else, we don't know. Hakuna mtu anaamuka. How can a form 2 student achomeke na ndugu zake ndani ya nyumba, na hakuna mtu anajua, na hakuna mtu anasikia nduru, na form 2 student ashinde na kufungua mlango? Something must have gone wrong spiritually. Na hakuna mtu anajiuliza hilo swali. Kwani nani aliwafungia na ndani? Nani aliwafungia na ndani? Hakuna mtu anajua. Mama amebaki bila watoto, kwisha. Hiyo chapter pia imefungwa hivyo. Gari inatoka Nairobi inaenda Mombasa, inafika every single day. Na watu wakiamuka ni kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo, kumtukana Yesu Kristo. Media people, I tell you this, fika kwako utasema news ya wapi? Na vijana wako hawaoi, watoto hawazalii, na wale wachache wanakufa, wasipokufa na moto wanakufa kwa barabara, na wasipokufa na barabara. Hakuna mtu anaamuka. Ulitarajia mema, haujapata kitu. Kila siku tazama news ya Kenya. Hakuna siku kuna news nzuri. Kama sio mtu kuchukua bunduki kuua wengine, unasikia mwingine amekatwakatwa na panga wameisha. Kama sio hiyo, moto imechoma watu. Kama sio hiyo, maji imeenda na watu. Kama sio hiyo, barabara. Kama sio hiyo, siasa imeenda na watu. And you don't wake up my country. You can't wake up. Watoto wako wanaungua kama kuku kwa shule. Inauma, inaumiza moyo. Hiyo imesahaulika. Na watu wakiamuka kwa redio wanatukana Kristo kwa uchungu. Hey, wachungaji wa miujiza ya uongo, tuone. Kenya, Kenya, ongea kuhusu kitu chochote, lakini funga kinywa chako dhidi ya Yesu Kristo. Jifunze, waliokula wakashiba, wakanona, wakamdharau Kristo, waliumia, waliitisha wengine waje wasaidie. Yesu amekupenda miaka yote nchi yangu. Yesu amekupenda miaka yote. Unayumba yumba ni kama unapotea, lakini Kristo anakupenda na kukumbatia. Unarudi mnaishi salama. Media people, I tell you this for free.
if talking about Jesus and the church inasababisha mnakuwa na viewers wengi, mnaweza kutukana kanisa vile mnavyotaka, lakini Yesu Kristo atabakia Bwana wa mabwana na miujiza na ishara itazidi kufanyika. Kristo amelaluliwa mavazi, amebaki uchi na inchi ambao Kristo alipenda. I want to wake your consciousness up. Anapigwa saa zingine naangalia inchi yangu nasikia uchungu wa kulia. Yesu anapigwa left and right. Anapigwa saa zingine naangalia inchi yangu nasikia uchungu wa kulia. Inchi yangu inaniumiza moyo. Sasa universities wameanza ku riot. Vijana wangapi watauawa na mliwapeleka shuleni wakaende wakasome? Jana nilikuwa naona mwingine anapigwa na polisi, anapigwa mpaka anawekewa tear gas lipuke kwake. Mtu anasomea university anapigwa, anapigwa teke kwa sababu amesema mumeongeza bei ya hostel from 5000 to 8000. You watch it on news, but it is news. Ikiwa ni mtoto wa mtu ni news. Chunga kabla haijafika kwa nyumba yako. Wale umewaona news ni watoto wa watu. Siku ile nyumba ya mtu inachomeka unasema ni news. Bado moto unawaka, utasema news ya wapi? Ikifika kwako utasema news ya wapi? It is enough with what is happening. The only thing we can do is to gather together and repent and bring this country, this beautiful country, back to Jesus, the cross of Jesus. Hapo ndio kuna suluhisho peke yake. Huko na wasomi hawana kazi na inchi ambao Kristo alipenda. Okay, ladies and gentlemen, thank you so much for watching 254 Digital News. Kama kawaida, tumeona kwamba Pastor Ezekiel ameweza kuongea mambo mazito sana kuhusiana na nchi yetu ya Kenya na ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na rais wetu William Samoei Ruto. So mpenzi mtazamaji, nawashukuru sana kwa support yenu. So kama hujaweza kusubscribe kwa 254 Digital News, na kuomba uweze kusubscribe ili tuweze kufika kwa pamoja ili uweze kupata more update kwa wakati unaofaa. Na pia kitu ambayo nakuomba uweze kulifanya, uweze tu drop your comment. Maoni yako ni yapi kulingana na video ambayo umeweza kuisikiza ya huyu Pastor Ezekiel jinsi anavyoongea? Nataka tu uweze ku drop your comment hapo chini ukitueleza maoni yako ni yapi, na tutaweza kulifikia maoni yako pia ili tuweze na watu wengine waweze kulisoma. Au si watu wangu nguvu? Siku zote huwa anasema maoni ya kila mtu ndio inajenga inji. So tafadhali usisahau ku drop your comment baada tu ya kuitazama hii video, na pia usisahau kulishare, hata pia kulisubscribe. Au sio, support yako ni ya muhimu sana hapa 254 Digital News. See you to the next video. Mungu akipenda, na uwe na wakati njema. Bye bye, God bless you all.